Na wakazi wa Kainuk mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana wanalalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Wakazi hao wanadai kuwa jamaa zao watatu wametoweka katika hali isiyo ya kawaida. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, miongoni mwa aliyepotea Januari mwaka huu ni mvulana wa darasa la sita wa shule ya msingi ya Kainuk. Hili ni boma la Echoto Ekopa mjini Kainuk mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana. Ekopa ana wingi wa mawazo kutokana na kutoweka kwa mwanawe katika hali isiyo ya kawaida. Kijana yangu napotea mwezi wa kwanza, naita meche lopeyo lokopa. Napotelea hapa kwa laga, hapa karibu chionchoni. Ni mtoto wa shule class 6. Ekopa amesalia na sare hizi kama kumbukumbu ya mwanawe. Juhudi zake kutafuta usaidizi kutoka kwa asasi za usalama zimeendelea kujikokota. Hata hivyo, ana wingi wa matumaini kuwa mtoto wake atarejea akiwa salama salimini. Kama Ekopa yuko hai, kodicha kijana unaenda shule. Kilomita moja kutoka kwake tunaingia kwa boma hili. Mwanamke huyu aliye na mtoto mchanga alipoteza mume baada ya kupigwa risasi na kuuliwa alipokuwa ameelekea kutafuta kuni. Hakuna mtu mwingine ili anasaidia yeye. Hata mimi hakuna kitu akisaidia. Hiyo nini bwana yake ndio anasaidia yeye, kama napotea nani anasaidia yeye sasa? Utovu wa usalama eneo hili na kutoweka kwa watu katika hali isiyoeleweka zimepelekea wakazi wa Kainuk wanaoishi karibu na mto kuhama kwao ili kuepuka mitutu ya bunduki. Kama nyuma yangu hapa, huyu mam alikuwa ni moja ya washirika wetu, na kustukia tu amepotea. Baada ya siku mbili tukapata alishauawa na tukashangaa. Kinaya ni kuwa haya yanajiri licha ya kuwepo kwa operesheni ya kiusalama. Watu wetu wanatekwa nyara na wale watu ambaye hatuelewi. Sisi mpaka leo hii tunajiuliza, bado ni Pokot ndio wanatushambulia, ndio wanatuua, ama kuna watu wengine kutoka mahali pengine wameletwa? So we want to send a message to Professor Akindiki once again that Lobogat committee is mourning. Turkana County is mourning. Kainuk is mourning. Mzozo kati ya jamii ya Wapokot na Waturkana imekuwa tangu jadi, na wakazi wanapendekeza hivi. Kwamba serikali amenyamazia mambo haya kwa muda mrefu, na anajua kwamba ni mifaka na mchanga ndio inatumaliza sisi Turkana. Serikali achukue nafasi ya kuonyesha kila mtu mipaka yake. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen, Kainuk, kaunti ya Turkana.